ujumbe ame sijapeleka? Umepeleka baba. Baba amesikia ama hajasikia? Baba amesikia. Ah, asante sana. Thank you very much. Asante. Ah, nichukue nafasi nimwalike Senator Faki. Baba Raila Amolo Odinga ambaye ndiye mgeni wetu rasmi, Kero Dingi Randa, gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir, mama Martha Karua, wabunge wote tukiongozwa na kiongozi wa wachache katika bunge mheshimiwa pia Wandai, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Naam, baba, nilipokuwa nimekaa hapo nimekaa na rafiki yangu mmoja anaitwa Uriambo, na nikamwambia kwamba zamani kule Waluo walikupia walikuwa kitu wa kavirondo, lakini akanambia hana historia hiyo. Kwa hivyo utatueleza kuhusu swala hili, lakini la msingi ni kumpongeza gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir kwa kuweza kuleta kama kaunti ya Mombasa kuorganize hii function ya utamaduni wa Waluo. Na hii si utamaduni wa Waluo peke yake, kwa sababu waliokuja hapa ni Waluo na wale ambao sio kabila la Luo. Kwa hivyo hii ni very good plus, kwa sababu kaunti zetu ndio zimeachiwa mambo ya culture, customs and traditions. Kwa hivyo hii ni katika function ya county governance, na sisi tunaunga mkono. Nisisitize tu kwamba kama alivyosema wabunge waliotangulia kwamba sisi ni wafuasi, ni wanachama wa ODM na Azimio, hatuna chama kingine. Hao wengine hata wakija hapa kila siku wakae walale waamke, lakini hapa bado itakuwa ni ODM na ni zoni ya baba, kwa sababu tunajua tunasimama na ukweli. Baba amekuwa na sisi kutoka miaka ya 90 tukipigana na IPK, na yeye amekuwa na msimamo. Hata juzi katika viongozi wote ambao wamezungumzia masuala ya Gaza, yeye peke yake ndiye amesema kwamba watu wa Gaza wapewe nchi yao, wapewe uhuru wao na wasiuliwe kiholela. Wale wengine wamekwenda wakajiunga na wale wadhalimu, na ni sawa tu na wale ambao walitudhalimu, walitudhulumu hapa katika vita vya kupigania uhuru. Kwa hivyo sisi tunasimama na baba na tutaendelea kusimama na yeye. Kero Dingi Randa, karibu Mombasa. Sisi tuamini kwamba kwa uongozi wako jamii ya Waluo watakuwa na umoja na watapata maendeleo kwa muda mrefu utakaokuja. Kwa haya mengi, asanteni sana. Haya, nichukue nafasi ni muite mbunge wa nchi saba, Mheshimiwa Suleiman Shaka. Baba hoye! Baba hoye! Baba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba yetu, karibu Mombasa. Ker, tunakuongoza kwa kuchaguliwa, karibu Mombasa. Mama Martha Karua, viongozi wote walioko hapa, mimi nikitazama hapa naona sura nyingi ninawajua, wote ninawajua hapa. Na baba, unajua hao wajaluo kutoka huko Nyanza wakifika hapa na kuwa Swahili, si ni kweli hiyo eh? Na waswahili wetu wengine wanakuwa wajaluo. Maanake umeona mzee wetu hapa, tulikuwa tunamwita Maalim Omar Mwinyi, maanake mwalimu, leo amekuwa mjaluo. Akifika hapa, wasichana warembo wakijaluo ndio wanakuja kumpokea. Sasa mimi niliokosea nini? Mbona amekuja kunipokea pia bana? Aha, mbona amekuja kunipokea? Warembo wa warembo wa Omar Mwinyi. Eh, mimi nisahau na mimi pia. Lakini mimi nawapenda nevertheless. Jamani, mimi
nimesimama na ndugu yangu Governor Abdul Samad